walitoka kwa masinagogi yao. Walirudi wapi? Masinagogi. Hawa, ukisoma Biblia ndio hawa walikuja kufanya mpango wa kufuata Judas Iskariote. Wakati wakafanya nini? Wakampatia pesa. Wakampatia mipango vile watakuja. Haleluya. Ndio nataka nitarishe wakati unapojua ukweli, sio shetani anafurahi. Sio huyo jirani yako ambaye unapendana naye sana, pengine anakulaga kwa mgongo yako atafurahi. Haleluya. Amen. Siku moja nilikuwa naambia kanisa. Mama mwingine alikuja akakombolewa hapa. Alipokombolewa nirudisha Tantu Center, ikarudi huko. Baada ya siku chache mama amevumilia. Imeshindikana. Naenda kwa hapo shule hii. Wala kwa mkongo kwa hapo. Sia. Unajua hivyo alimtumia majini ina mrepu usiku na mchana. Sasa paka mama ya watu ako jika na chifu kama simiti kama hii. Na huyo mama mwenyewe alikuwa anamtumia kama jini majaba ni hapa. Siku nilirudi huko. Ni jivu. Kremona kusha mkongo huko mkwako. Wama njende bada kode kakwapo. Hallelujah.